Ligi ndogo ni shirika ambalo linakuza talanta za vijana wakiwa ngali na umri mdogo. Katika awamu ya kwanza, tuliweza kujua mwaka ambao shirika hili liliasisiwa, changamoto na mafanikio. Juma hili, tunakita kambi katika kikosi cha watoto wasiozidi umri wa miaka 8. Hapa ndipo chimbuko la wachezaji wa changa. Mara ya kwanza wakijiunga na shirika hili huwa wanajumuishwa kwenye kikosi cha watoto wasiozidi umri wa miaka 8. Ikiwa tutakuwa tunashuhudia mashirika kama haya nchini Kenya, basi huenda mchezo wa soka ukaweza kuimarika ama ukaweza kuinuka maradufu. Manake mataifa ambayo yanafanya vizuri hasa katika michezo ama ulingo wa soka huwa wana mashirika kama haya ya ligi ndogo ambayo yanakuza talanta ya vijana wadogo ama wachezaji wakiwa bado na umri mdogo. Na ikiwa tutakuwa tunafanya hivi, basi tutakuwa tunashuhudia timu yetu ya taifa Harambee Stars ama vilabu vyetu vikiweza kufanya vizuri sana na hata kuweza kuwakilisha taifa letu la Kenya katika mashindano mbalimbali kama mashindano ya kombe la bara Afrika, yani African Cup of Nation, na vile vile dimba kubwa ambalo wanapendwa na wengi, dimba la World Cup, yani soka ya dunia nzima. Ni soka hii ambayo inapendwa sana na watu wengi, na hili litafanyika tu ikiwa tutakuwa tunashuhudia mashirika kama haya ambayo yanakuza talanta ya vijana wadogo ama yanakuza talanta hasa kwa vijana wakiwa na umri mdogo. Baada ya kufuzu, wanapandishwa daraja hadi kwenye kikosi cha watoto wasiozidi umri wa miaka 12. Hapa napatana na mkufunzi wa timu ya watoto wasiozidi umri wa miaka 8, George Salano, ambaye pia amewaicheza katika ligi ya super humu nchini. Majina naitwa Salano George, coach hapa ligi ndogo tangu 2011. Before that nimekuwa nimeishi Nairobi, nimecheza kwa hizi tournaments za youth football from Kakola kitambo, pia nikacheza Super League National Nairobi Hospital. In between shule nimecheza kidogo Isili High, nikacheza Western huko. So ndo after hapo nikamaliza shule nikaja Nairobi tena kucheza Nairobi Hospital, think nationwide. In between kufanya job, so I think asoli ya job na kila kitu probably nikachukua break kidogo. Then from that nika attend these courses za coaching because kulikuwa na interest. Then nikaanza I think volunteer ligi ndogo. Then from 2011 nikakuja hapa on a base, I think nikapata